nilikuwa lose all contact na zile contacts zangu za jeshini zote the last few days. In contact about 2 hours ago. Sasa nitaanza kwanza na issue za Samia ambazo hazihusiani na nilichoongea na wanajeshi. Nitaanza kwanza na issue za Samia. Siku ya leo tume itamtangaza Samia kama mshindi wa uchaguzi. Samia kisha kimbia nchi, hayupo. Watamtangaza kama mshindi and then atarudi leo watamwapisha leo alafu atakimbia tena akienda kusikilizia huku kama maandamano yameweza kuisha, kama yuko safe kurudi na kuendelea kuishikilia nchi kwa uraisi ambao kaupora. Okay, tukimaliza hapo nitarudi nichoongea na wanajeshi. Sasa wanajeshi wananiambia hivi. Wananiambia Samia alikuwa amejipanga. Yaani pale Magufuli kufa tu akaupata ule uraisi, alijipanga immediately. Yaani alishakuwa na plan anataka kufanya nini na Tanzania bara na Zanzibar. Sasa kilicho happen ni kwamba ndio ile kwanza yani kwamba alimpush out Asmabeo, sababu ndio hivyo alikuwa amesha mpanga Mkunda, yani amesha mset Mkunda, ndio akamweka pale Mkunda. Lakini wakaniambia tatizo sio hata Mkunda, tatizo ni Wazanzibari ambao amewaweka kwenye position ambazo ni critical, ambao ndo sasa hivi wanarun show, unaona. Wanasema jeshini CDF is powerful, lakini kuna huyu mdhalimu, I think ndo chief of staff wa jeshi, mdhalimu huyu ndo anaye run operation zote. Hakuna kinacho happen jeshini bila yeye, information zote zinapita pale. Sasa huyu alimweka ni Mzanzibari, mzenji, very, yani mtu wake. Kwa hiyo huyu ndo most powerful person kwenye jeshi. Huyu Mzanzibari ndo the most powerful, sio hata Mkunda, unaona. Sasa wanasema baada ya hii issue kuanza, Samia alitoa order wanajeshi wapige risasi wananchi, unaona. Yani anataka wapigwe risasi, na madai yake aliyotoa kule, ambao huyu mdhalimu sasa, huyu chief of staff anasema ni kwamba anasema mbona Zanzibar Wazanzibari walivyo andamana, walivyo riot ili kupinga uchaguzi au kudai nani, walipigwa risasi na maandamano yakafa na serikali ikashinda. Mbona kule walipigwa risasi, kwa nini huku wasipigwe risasi serikali ikashinda? Kwa hiyo anasema na wabara na wao wapigwe risasi kama walizopigwa kule Zanzibar, wapigwe na wao ili nchi itulie. Kwa sababu yani anasema kilichotumika kuwatuliza Wazanzibari kule anataka kitumike na huku bara sasa hivi, unaona. Ndio akawa ametoa hizo order za kwamba anataka polisi wa shoot watu, anataka jeshi shoot watu. Ndugu zangu, tukishapita hii ngwe sijui tutapa nini wanajeshi wetu, kwa sababu wamedefy hizo order, wanafanya opposite na order zilizotoka, wanafanya exactly opposite. Yani Samia yuko pissed na hili jeshi, yuko pissed vibaya kwamba wanatoa protection ya wananchi badala ya kupiga risasi, unaona. Kwa hiyo wale wanachoniambia ni kwamba waambiwa Tanzania sasa hivi hawapigani tena Tanzania, hawaipigani tena Tanzania, unasema sasa hivi wanapigania Tanganyika. Waambie this is the fight of their land. Anasema wanasema sasa hivi haya maandamano, wanasema maandamano ya leo wanayahitaji yawe makubwa zaidi ya haya siku zilizopita. Wanasema sasa hivi msiwache Gen Z peke yao haya maandamano, kila mtu, mwanamke, mwanaume, wanasema wao watalinda. Wamesema wameanza jana kudili na hawa soldiers
wa Museveni ambao Samia ndo kawaleta. Sio Museveni kawapitisha tu waje wafanye, no, Samia ndo kamuomba Museveni awalete kwa sababu alishahisi jeshi hawatawapiga watu risasi. Kwa hiyo akamtafuta yule ili aje. Yaani Samia anachosema anataka itumike nguvu ile ile iliyotumika Zanzibar kuwa ile maandamano. Anataka itumike na bara. Anasema mbona kule mliweza kuwatuliza na hao mwatulize wa uweni tu. Kwa hiyo ndio kawaleta, ndio kamuomba Museveni awalete hawa watu. Kwa jeshi linasema toka jana wameshaanza kudili na hawa na wameshawaua wengine. Lakini wanasema yani issue yao ni kwamba hawa wakishafanya tukio kwenye mtaa something wanakimbia wanatoroka. Kwa hiyo jeshi wanakuwa by the time wanafika pale wananchi wanawaambia wale kukua jeshi linachosema ni kwamba wanahitaji wananchi immediately mnapowaona wale zile gari, yani pale yani ukimsikia wako sehemu fulani wanahitaji zile taarifa. Na zile taarifa watazifikaje? Kwa hiyo sasa hivi inabidi mkiwaona wale popote, namba yangu kila Mtanzania anayo, ni textini wako hapa sasa hivi ili mimi niwape wameshanipa channel ya kuwapa immediately wale watu wa Museveni wakionekana sehemu, mimi niwaambie haraka wafanye ili waende kwenye ile eneo. Wanasema they are trying their best. Sasa wakataka kuaddress the main issue ambao ndo sasa hivi kila Mtanzania dunia nzima inashangaa kwa nini haifanyiki. Naomba kila mtu apae attention sababu mimi mwenyewe nimepata somo kubwa ambalo nilikuwa silijui. Issue ya kwa nini kikosi kwa nini jeshi alichukua nchi, kwamba hata kama Mkunda kwa nini wengine hawachukui nchi, kwamba imefanyika hizi nchi zingine, kwa nini Tanzania haifanyiki? Anasema yani umeniambia kwamba hii kitu ambacho nitawaambia sasa hivi hata watu wa usalama walikuwa hawajui. Kwa sababu kuna watu wa usalama hizi siku mbili hizi wamewatafuta hao wanajeshi, wanawatafuta mpaka ni mchukue nchi nyie. Sababu watu wa usalama ambao ni Watanganyika, kwa sababu sasa hivi usalama imejaa tu Wazanzibari afu kwenye position za juu. Na Mombo yani ni tayari iko compromise. Kwa hiyo Mombo sasa hivi anafanya kazi ya Samia na Wazanzibari ambao wako juu wameshika wale ndio sasa hivi wanarun nchi, wanarun show and kwamba hapana lazima tushinde wale. Sasa kuna Watanganyika ambao wako ndani ya usalama taifa. Ndio sasa na wao wako wanahangaika. Kama sisi tunavyohangaika kujeshi ilichukue nchi haraka. Kwa hiyo wamewatafuta ndio wakawa explainia kwa nini mpaka sasa hivi jeshi hajachukua nchi, yani kikosi hakijatoka kuchukua nchi. Unaambia mpaka watu wa usalama wenyewe wameshangaa kwa hawajui information. Na nikaambia kwa nini mkuniambia before kitu. Wanasema tungekuambia before hii ni siri ya nchi. Sababu tukisema tunaweza hata tukahatarisha nchi kwa enemies wa nchi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tukwambie hii information iliyopo, lakini kwa nchi ilipofika na kwa sababu wananchi sasa hivi wanaanza ku lose hope na jeshi wanaona kama labda sisi hatutaki kuchukua nchi nini wanataka tuchukue na hatuchukui, inabidi tuweke tu siri huko nje kama adui zetu sijui ya nchi zingine watafanya, lakini sasa hivi wa Tanzania come first, inabidi tuwakam wananchi, tuwape moyo, tuwape nguvu. Ndio inabidi sasa wanipe hii siri. Wananiambia jeshi la Tanzania ni tofauti na majeshi mengine yote mnayojua duniani. Ni tofauti na majeshi hayo. Wananiambia jeshi la Tanzania ni tofauti na majeshi ya West Africa. Tofauti kwa sababu yani ni kitu tofauti. Wananiambia jeshi la Tanzania ni la ajabu sana. Ni jeshi zuri lakini ni la ajabu sana kwa sababu ya Nyerere. Wananiambia sasa hivi Tanzania lawama wasiwape wanajeshi, wawape baba wa taifa. Ndio aliyeweka hii system. Sasa ndio wananiambia kwamba kuna kipindi huko nyuma jeshi lilitaka kumpindua Nyerere. Naona? Walitaka kumpindua. Walipotaka kumpindua ilivyoshindikana, Nyerere ndio akajihami. Akatengeneza mfumo ndani ya jeshi ambao umefanya ni kitu kigumu mno jeshi kumpindua rais. Kafanyaje? Anasema baada ile attempt ya kumuondoa Nyerere alitengeneza vikosi vingi vya jeshi. Vingi huko wapi, kikosi cha pwani si wapi.
Hivi vikosi alihakikisha havina uhusiano wowote. Yani havihusiani chochote. Yani kila kikosi ni kama jeshi pekee. Kila kikosi ni kama jeshi linalojitegemea. Hawako na kikosi kingine, hawako na kikosi kingine. Yani wanajitegemea. Na ndani ya kila kikosi kuna brigade ndani ya kila kikosi. Kwa kikosi kina kiongozi wake, afu brigade ina kiongozi brigadier. I hope I'm remembering vizuri. Sasa stick na hiyo point ya kwanza kwamba vikosi vyote wanasema sometimes hata hawajuani hivi vikosi. Yani wamehakikisha, Nyerere hakikisha hivi vikosi havina any sort of relationship. Any sort. Yani so not communication, not nothing. Okay? Hii ya pili ndo mbaya zaidi. Baada ya kufanya hivyo kwamba hawana mawasiliano hawa, akafanya kwamba kila kikosi, yani ni hivi, jeshi letu, mwenye bunduki hana risasi. Mwenye risasi hana bunduki. Mwenye kifaru hana ammunition za kifaru. Mwenye ammunition za kifaru hana kifaru. You feel me? Kwa hiyo ni kama pale Lugalo umeona kuna vifaru kibao. Vile vifaru ni empty. Ammunition na zile vifaru viko kwenye kikosi kiko Morogoro. Kwa hiyo ni lazima patokee communication kati ya kile kikosi cha Lugalo chenye vile vifaru na kikosi chenye zile ammunition Morogoro. You see? You feel me? Kwa hiyo yani wale kama kuchukua nchi ni lazima wa coordinate kikosi chenye vifaru na kikosi chenye ammunition za vifaru, au kikosi ambacho kina mabunduki wa coordinate na kikosi ambacho kina risasi. Sasa kumbuka wale hivi vikosi havina mawasiliano. Ngumu hata kujua kikosi kipi ndio chenye risasi. Wewe una bunduki. Ngumu hata kujua kipi ndio chenye risasi za zile bunduki ziko kwenye kile kikosi. Unaona? Kwa hiyo jeshi letu hata kufanya kama ni kufanya vita, labda kwenda kufanya vita, mpaka waweze kuorganize wote pale, lazima organization ifanyike uongozi wa juu na mkuu wa jeshi, au yani wale top ndo wa coordinator. Amwambie yule mwenye kifaru, wewe peleka vile vifaru kule kwa yule, au amwambie yule mwenye ammunition, peleka vile vifaru peleka zile ammunition za vifaru Lugalo sasa hivi zinapelekwa hivyo. Kwa hiyo lazima top, kumbuka top ndio Mkunda ambaye yuko compromise, yuko na kina Abdul, alafu anaye run show yote ni huyu chief of staff. Na Mkunda mwenyewe hawezi kufanya kitu bila kupita information kupita kwa chief of staff. Kwa hiyo asa remember, chief of staff ndio huyu Mzanzibari ambaye anataka watu wapigwe risasi sasa. Kwa hiyo ndio wananiambia hii ndio challenge walionayo. Wanataka kuchukua nchi, lakini kikosi kinachotaka kwenda kuchukua nchi hakina full ammunition. Kina bunduki, hakina risasi. Kwa hiyo wakaniambia sasa hivi hata Tanzania, sasa hivi labda Kenya ikiamua kutuvamia sasa hivi, ndugu zangu, mpaka jeshi la Tanzania li react, wametumaliza. Yani kwa sababu inabidi vile vifaru vya Lugalo visubiri ammunition zitoke, labda kikosi kiko Morogoro, kiko wapi, ndio zilete zile ammunition. By that time, yani anasema ni hatari hata kwa nchi. Hii system Nyerere aliweka, lakini aliweka ili kujilinda na wanajeshi kwenda kumuondoa. Unaona? Wanaambia kwa hiyo Watanzania wasidhani hatutaki kuchukua nchi. Kila kikosi kinafikiria, lakini sasa hawajui labda kikosi kipi ndo kina ile risasi, kipi kina nini, ndo this is where they are. Kwa hiyo wameamua kutoa hii siri ili Watanzania muelewe why hawajatokea kina Treo Tanzania mpaka dakika hii. Anasema na hiki ndo kinachompa. Sasa wanasema ndio sasa imewabidi wa think of another way to do this.
which ndo wanafanya sasa hivi, wanajiorganize. Sasa hapa ndo inabidi nisiongee sana maana nitawasaidia huko juu kina Mkunda akisha jua na Samia sasa wale wana plan gani, lakini wameniambia kitu ambacho wanafanya sasa hivi ili waweze kuchukua nchi. Yaani kuna kitu wanafanya. Wamesema sasa hivi wanampa Mkunda another 1 to 2 day. Wanampa Mkunda 1 to 2 day kuchukua nchi ili kuokoa na nchi. Lakini hawa expect atafanya chochote. Hamu expect atafanya chochote in the next 2 days. Kwa hiyo wao ndo wanajipanga wenyewe sasa hivi. Wanajipanga sasa, ndio hivyo sasa kuongea kwa sababu si wako sasa wako ground ya soldiers, na hawa soldiers wote hawa ambao ndio wametumwa ground wote wako na wananchi. Hawataki kusikia habari za kupiga risasi wananchi hawa ambao wako ground. Kwa hiyo sasa ndio wanafanya organization wenyewe kwenye ground, wanamsikilizia Mkunda in the next 1 to 2 day. Kwa hiyo wanachosema wanataka Watanzania watoke, wasikubali. Wanasema leo wanahitaji maandamano yawe makubwa zaidi ya these past days. Wanasema hamwezi kukubali kushindwa. Hamwezi kukubali Samia akae pale. Sababu akikaa pale mnaenda kuwa watumwa. Mnaenda kuwa watumwa wa Zanzibar. It's wao walivyo frame kwangu ni kwamba hii ni kama ni capture. Sasa hivi hii ni capture ya Tanganyika inafanyika sasa hivi, na ni capture ya Tanganyika, na alijipanga, ameweka Wazanzibari kwenye very good positions, especially usalama taifa na jeshini. So hizo sehemu ni very critical kwenye kuchukua nchi. Kwa hiyo ndo amesema leo Ziwa siachiwa maandamano peke yao. Wanasema wanataka waone barabara zimejaa binadamu. Wanataka waone, wanasema kwanza mkishajaa wengi ndio protection, kwa sababu hawataweza kupiga risasi kwenye barabara kuu, watu wamejaa. Na wakaniambia, inabidi tu niseme, wakaniambia kwamba niwaulize hata wananchi wa jana wa Dar, kuna maeneo walikuwa wanaogopa kutoka mtaani kwa sababu ya wale wajinga, wale goons wale goons wa M7 walikuwa wanapita mitaani wanapiga risasi, kwa wananchi waliogopa kutoka. Walichofanya jana, jeshi lenyewe lilikuwa linapita mitaani ndio linawatoa watu, linawaambia ingieni barabara ninyi. Ulizeni wa Tanzania jana walioingia barabara, walikuwa kuna watu walikuwa wanaogopa jana kutoka. Jeshi ndio lilikuwa linapita linawatoa, linawaambia tokeni mbwanyi, njoni muandamane. Unaona? Kwa hiyo wanasema sasa ngumu kufanya hivyo kwenye kila mtaa. Wanasema lazima waambie Watanganyika sasa hivi they have to come out and defend their land. They have to come out and defend this land. La sivyo wanaenda kuwa watumwa. Wale watu wana hasira na Tanganyika, ndio kanaambia wale watu wana hasira na Tanganyika na hawaiachi vivi, wana hasira ile mbaya. So hiyo ndo message walionipa. Kwa hiyo jamani, tuambiane kila mtu, lakini wame insist msifanye vurugu. Wame insist msivunje vitu, msichome. Wanasema at the end of the day mtajiumiza wenyewe baadaye. Wanasema msichome vitu, msifanye vurugu. Wanataka mtoke kwa amani, mtoke na mabango, come out peaceful and protest, lakini muwe wengi. Wanasema wanataka muwe wengi, yani kiasi kwamba Samia huko alipo yeye mwenyewe give up, kina Mkunda wenyewe wa give up, waone issue imeshindikana, itabidi tuwe watu milioni 60. Ndio hicho wanasema muwape impression, lazima muwape impression kwamba lazima waue watu milioni 60 kama wanachukua nchi, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wanachosema jamani, wanasema hata mpaka wazee watolewe ndani. Anasema mpaka wazee, yani hata kama mtu hawezi kutembea atolewe ndani, wajae barabarani ili hawa wa give up, waone maandamano yaendi popote. Inabidi waue watu wote, wasiachiwe Gen Z peke yao. Hiyo ndio message.
na hiyo ndo sababu. Lakini wamesema in the next 2 days kama Mkunda hajastopisha hiki kitu, hajachukua nchi, they are gonna do something. Wanajiorganize, wanasema, yani wameniambia hii ni kama Mission Impossible ila kwenye movie, lakini we have to make it happen. Lakini waambie wa Tanzania jeshi lao lipo na wao tupo, tutawalinda, watoke, tupo. Hiyo ndo message ndo pewa, niwapeni.